Yeah, me tell you. Eh. Me tell. Eh. Ai. Ose mbio zemba. Na kile jambe kila ndo na kukulia. Edha no to no kwa ata idoka. Eh. Tema modiozi wa luke. Saka yo ade. Modiozi. Ne mona na na yale. Ndio kwa bila modiozi. Ya motu mbe. Tema wali kwa luke. Eh, no no devasio. Omawambia ati na mugamba ziati Umondo suka ila kuinga mbaka umu ingete Ukadio kameki ya karumune Umi ingete Nangine mando ne kumaloka Na ne kumaloka Le maku ema kumaloka Na yu malande ema kukalia meko Na ema kukalia Na kila ndona kwa zanekana Silikali Ya Kenya kwanza Mtongu ina wake President William Ruto Na ndepi yote rigadi gashagwa Ni maile umana kanabe na dhina Kenya Na maima no dhina uwi dhini kiwata Nuno neke nukwete kwa fakti mbaka onando Ando na mate se kila kiende For example siya nasitu siya school siya ye se kila kiende Very bad Kana kia kito kwe wae Ticha ya mesema tuendi Nuno nyeze na zife indi we Ya Nuno nyeze zife indi Mzee abatolo kibeti thea eyo gabea nikenda mukoko kwata na bandu muka kwati ya nikenda tiende na kwa kiwandi ite ya Kenya ndo tu kwenda mu ndo kwenda sino siende na kila ila sino seta legalism itukose imwe Ezasi property sana ngwa izu tiendo yetenda sio hizo ni sisi ombeke ya wasiwasi ndio Javis as much as to be near when maisha Maisha ama bine yeta kila mundu. Yeah. Pa imu ndoweza kwa asio yu. Maisha make mesa asawa. Yeah. Maisha ama bine yeta kila mundu. Lakini maisha ama bine yeta kila mundu. Neme otonenga mwana wakwa nanga siendo inge. Nyele nese javi siwa mwonde osu. Yeah. Na nakuwa mwonde osu nwa teko na kendo keima. Baka serikali kama naba. Ne ya ili takuwakit. Kana ni hile cha kuikalande na stakeholders ya lama konetwe. Makekalande makamanae. Wethe inowe na mwenende. Weshugulike wata. Wethe inowe. Na maima na maumalu kame andres mwenende ata. Ya. Lakini muke nyake ake kumalu kanae. Javis wa umalu ka wende to loot. Male ya mundu unge. Umalu kata kingi. Yes. Wadhi ungea. Wadhi kwa nangia mundu. Kwa loku wata hawe kumya yake. Wadhi umana angia. Wadhi umana angia. Kwa kumaa. Kwa ngele kenya mbunani weyo. Andu maina adhukuma. Andu maina adhukuma. Na mbunani weyo ni kwa jene wonie. Kwa andu mwomba hao sinu kuonza. Nziani. Nziani. Ya. Ndu amba kuomba weyo. Mwomba. Nuhu elewa. Pe mundu diyo kase kuma tumbi. Ya kumanza. Ya kumanza. Elewa. Mundu sunda na adhukuma. Pe mundu iyo. Simo yu. Ya. Ya iya. Pio. Na nina kuwata vio kwa ndaye ya tafadhali. Eta nolo wa zimo siya sekendanda. Kani siya siyo. Kani siya siyo. Mungu ya kwa noniende na umana. Na waloka kwa atiwa kitakulama. Kikao nena. Loka kwa atiwa kikao nena na imo. Eta nisa nesu pio. Kwa nene le mthuku. Mungu nise kanando neba veni. Iyo anduma veni we simo mono ba ide wei. Mingi mono. Pio. So please. Mingi yuwe wawu kilio moko hii. Nanduma thezi we. The password. Hengi yanga. No thezi baiku thezi. Password my food. Mambia password. Wogelia mogo. Mambia password. Password. Wogelia mogo. Mambia kaini talent. Pazemba. Kasa kwa ngomba uwe. Kwa ngomba uwe wakwe kuna. Kwa ngomba uwe. Kwa ngomba uwe. Kwa ngomba uwe. Kwa ngomba uwe. Kuma. Yui. Javis. Mwende asia ye. Demonstrations. Ni haki ya mwene ndi. Ini Javis na kwea. Kenya eno yuko mwa maandamano. Mbako unaandesi ya nzai kama na Kenya kwe nadena. Tika kuneza imukutano muendo kuna mukutano waka mugonji. Ike imukutano muima mukomau. Na teithi ya na leaders siku andres madena maa ene ndi. Eta ni mukutano muenda iki ya makuweni. Kuna imukutano muike wao noa.
Mokuta no tongo when the leaders. Manene. Nyanyida gather name Mumbunga. Stopper. Yeah. Together name Mumbunga, you. Mm-hmm. And I support. Yeah. Ela bill in Monoga the Geoffrey Roku. Yeah. Kukonya mandaman. Yeah. Kila County. Yeah. Kila County. Mm-hmm. While the Kukana Mumbunga got to a Musara Mungi. Yeah. Then one Kila County. Mm-hmm. Pake the one Lelu. Yeah. Kana street. Uh-huh. They are no Kuanda mana. Yeah. Ya no ke dia edo wenda ku anda mana we. Oka di lelu ni usu. Usu oka ku anda mana bau. Yes, ni ke ke da no ku no liki la magayo ma ene de. Ona edo wenda ku anda mana we wa go ga dio guys the legal is idea ni kona ja nini nini wa anda mana mazama guma da lo ke. Ni matango ma gu street ni ma da la we no ke. Ka street ka u. Yeah. Ke la ena ne bai lobi. Ni. He ku angele kanyo. Eh to ka to ka si ati. Edo ne moya venue. Yeah. Pau ni boto kati. Ela kwe maandamano ni hapo. Ni bu. Eza ni Parliament Road. Ni hapo. Ni bu bau. Eza ni River Road. Yeah, ni hapo. Eza ni Aile Selassie. Yeah. Ni bu bau. Maandamano mena onda. Kastriti kamwe. Ie. Moga andamana. Wa mino gegada. Oge eno kawano. Yes, oge eno kawano. Lagine yumo kusemba ni wawa hapa kule paka na panya. Aima tuko na naima. Nanago manangu mba wana mokuli joki utele mechi. Ligana na edia kai yo kwe edi. Ne izigano kumika ku. Ne edia kwa kwe edi. Okay, Malambia, the Mama, I'm a lot of my wife. Nandi, tell you, was Yes. And I can come in the get of Moss and Mond. And they can then upon Yakana, Nicaton, and Nicaliki, a chess number Monsi, one as much as a netted. Now, because I didn't mention a document than why you on a team one. This is netted, Michi Yakunana. Ana kema much as netted, mm-hmm. Masindi timu leads and goli ile kwa wadei. Mm-hmm. Na mwadokyo yo, ay munene Edicton Ang, mwane ukocho timu wa much as netted. Mm-hmm. Haise kana ana mosi enike enda muno, ate there's a mid, imwana sa much as netted. Mm-hmm. Nekana kana mid ya manio ni zidi na mwadokyo to Casemiro, mwadokyo to Bruno Fernandes, Mike Scott Tomine ina Fred. Lakini nipedhi etu adena wa ila Casemiro wa songambe, ni mwadokyo ukoto noti. Ukoto noti wejina. Jukile mwane kwa za kana Mason Mound. Uh-huh. Ever voto kana emudho ukiwa kwa kwa tumuno bino wa Manchester United maisima yukome cha digi ya EPL na mbali lika na kana nibe kena waitho kwa madho ma UEFA Champions League tutonga na mbende kana anake ma Aston Villa lika na kana kilapo kikibu ndewa ni kuchu watu ni imwana sasano wito Unai Emery ni mwuzi udho ukiweta wa Paul Torres mudho ukiwa mwede kezi ya ni wandia Spain na adho uka kiwanza ni katikati na aluko udho wa kilapo ni cha Villarreal au meyutundi ni wa Academy ni imwana sea Villarreal kwa anake ma Aston Villa ni makuati ya zaia mudho ukiwa suito wa Paul Torres kumaindi kilabu ni chia Villarreal. Mm. Na pena ili sito wansa kesea adhoki. Mm-hmm. Nikana pena mwadho kiweta Jordan Anderson. Ni captain. Yeah. Wimwana sa Liverpool. Mm-hmm. Ni wende na usiwa na kendi ni mwadho kiwatene. Wa kilabu chia Liverpool. Mm-hmm. Weta wa Steven Gerrard. Yeah. Ula kwa wino coach wa timu weta Al Ittihad. Wakuyandi ya Saudi Arabia. Mm-hmm. Nikana kanadini wa ilabu sadi ya Saudi Arabia. Nikuiti ito kuisa ino adhoki ya nini ya nini. Na muno muno ala miaka yoya songa anga kumandini wa ligi ya EPL. Kwenye hii ligi competitive. Lika na kana pena idono mendi. Ulone nindini wa ligi su. Pena Karimbezema, pena Gulukande, pena CR7. Kukwe na adhoki anini ya nini. Nini wa ligi ino. Hana kima Man City na mo. Ni matono mwansi mudhoki weto wa Bernardo Silva. Ulone na ukua miaka miungule anana. Na ulone usuma ni mwana siya Barcelona. Tumeta the Catalans. Kwenye ya Catalan. Na mwana kima PSG. Usini timu wa kuya ndia France mwede kesi ya. Messi ima mudhoki wambeki wansa ni mwana siya tuna motifas heto Areken. Lika na kana Areken ni mudhoki na ukua miaka miungula kenda ende ndasi na kikombo wana kewa wana kemo wana kemo kwende nga ilo mkulia yu ni mwiasa mendeni wa timu ya mbaya ni mwine kia kana PSG ni kendasi ni wana hatha isi na kikombe cha liga kana UEFA Champions League nda kezo kuwa ende ya tazi na kikombo wana kemo yeah thank you so much asante Jarvis.